Kuendelea mbele ni kwamba wajenzi wanane wanakisiwa kukwama katika vifusi vya jumba la ghorofa nne lililoporomoka katika eneo la Makeji huko Gatanga kaunti ya Murang'a. Kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Donata Kiplagat alisema yamkini watu 58 walikuwa wakiendelea na ujenzi wa jumba hilo wakati lilipoporomoka. Baada ya uchunguzi imebainika kwamba watu wanane mpaka sasa hawajulikani waliko. Jumba hilo linalohusishwa na hoteli ya Sunstar iliyoko karibu na mji wa Thika iliporomoka mwendo wa saa 8 alasiri wakati ujenzi ulipokuwa ukiendelea. Wafanyikazi wawili waliokolewa kutoka kwa vifusi walipelekwa kwenye hospitali ya Thika level 5. Hata hivyo wafanyikazi wanane wanakisiwa kuwa bado wamekwama kwenye vifusi vya jengo hilo. So tuko hapa ndani ndio hiyo ghorofa iliweza kuteremka chini. But tumeweza kuokoa watu kadhaa. But kuna watu wengi bado ndani huko ndani. Wakati tulikuwa kwa kazi tulisikia mlipuko mkubwa. Wakati tulikuwa tunauliza ni nini, tukaambiwa usimfanye haraka, mwende msaidie, kuna nyumba imeanguka. Tulikimbia mahali hapa na tukapata tayari nyumba imeanguka. Na tulipojaribu kuona vile mambo itakuwa, tuling'ang'ana na tukaona kuna watu walikuwa karibu na usaidizi, walikuwa wanaomba usaidizi na tuka manage kuokoa wawili. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Murang'a Donata Kiplagat alithibitisha kwamba wafanyikazi wengi walikuwa wamekwenda kwa mamkuli ya mchana wakati ajali hiyo ilipotokea. Kulikuwa na wafanyikazi katika ile hoteli, wafanyikazi 43 ambao walikuwa wanafanya kwa ile hoteli, na kwamba wawili wamepelekwa hospitali, kwa hivyo wote wako. Alafu kuna wale ambao walikuwa kwa construction site ambao tumeelezwa kwamba walikuwa 58 na kwamba mpaka sasa baada ya kuchukua roll call tumeona ni kwamba wanane, 8 of them are missing. Kamati ya usalama ya kaunti ya Murang'a tayari imebuni kundi la uokoaji linalojumuisha Msalaba Mwekundu, Halmashauri ya Kitaifa ya Kukabiliana na Majanga, watawala wa serikali, wazima moto, wanajeshi na maafisa wa shirika la NYS. I've tried as quick as possible to be here to assess the situation. We have activated all the multi-agency response team and they are on the way. Very soon we are going to see the NYS here with the excavator. The National Construction Authority are also on the way coming, though the ones in this area have come. From the information you have been given, we believe there are people who are still trapped inside this rubble and we'll ensure that we save them as soon as possible. Ben Chumba, Darubini.